Asa mbona mimi wanavaa nguo za dada zake mimi siongee hizi nguo za kuvaa kwa mwanaume. Acha huyo anavaa nguo za dada yake. Wewe mpiga demo unampigia mtoto wa kike mani. Afu kama kugeukia mwanangu. Asa fadhali angempiga yeye. Yaani yeye kapigwa. Akapigwa na demo. Kuibia hela akanunuka eti ndio mnunua gari. Yaani yaani demo alipiga mimi. Manini wewe? Au umesahau mimi chini naenda kufanya nini? Naenda mambo yake. Waone tuone sikiza. Au umesahau mimi chini naenda kufanya nini? Alafu muni usivute ganja kama umenunua wewe fahari. Niambie. Mtembeza tu. Mwana anunua gari. Najua mambo. Huyo muni mgongeaji. Kacha zenyewe sikia wewe. Nasikia mbona tu. Kete zenyewe zishapanda bei alafu mwisho wa picha mnaleta mambo ya ajabu au ni ujue. Waone. Bata mtu akiletea huyo wao mimi nawaachana ukweli na wachana ukweli mwana wewe wauni mnazingua mwana anafika tunashika dicha kuchurafia kwa mambo ya ajabu mimi mambo ya kiwaki soka mtu akishike ila mwanangu sasa washika nini kama nini mdogo wetu unasikia anazingua sana yani mimi nipigwe na demo na pigwe na demo wewe mrembo eh hizi ni nini sindevu kwanza kwamba wewe ni baba unajua inaenda na demo sikia mnajua nini wauni mnajua kwa nini mwanaume na hii kitu wauni wauni mnajua kwa nini mwanaume na hii kitu hii hapa umeona hii kitu hii umeona hii kitu mtoto akikiona kuta na hii wewe mwanangu tembezee mwanangu sio na unakosea lazima ngole asili mwana za kuhusu tembezea hiyo basi oa oa mzee vipi baba nazimeje mwanangu wewe unazimeje mimi na kuambia wake niko lost utasikia mbuta mwanangu bwana mwanangu yani bado niko lost huku mwanangu nazimeje mwana niko lost huku mani ndio mmoja limenitembezea mnamaliza wenyewe mnazima wenyewe mnaisha niko lost piga wake mwanangu mimi nipige lost wangu hapa sema waone nazingua mwisho wa pia hiyo itachinjiana mbona unajua sijamuelewa sababu vipi anakosea sasa kuiwashe mwana washa toa jiti ngine washa sasa wewe unawashi unakosea kuwashe mwana moja basi moja alafu nazingua wewe mbona kujibeba wewe sikia nikwambie wewe unajua mimi ndo soja mimi sio sawa mnanisikiza mnisikize shikaje karibu sana dogo nenda kata yani wewe umekosea wewe afu mtume mimi atafanyishi bwana sema unajua mimi chini sikwenda kushangaa magorofa sawa atumia sana ubabe unafikiri wewe ngumu mimi siziwezi brother Asa baada ya hapo sasa tunakutana na yule Jennifer Lopez. Acha niambie wewe mpole wewe some boy sweetie. Ndio wewe tunangua nguo mwanangu bali. Sasa naangalia mtoto wewe si mrembo chini. Sema nini? Hapo unajua katika hii leo mimi sijaelewa. Ipe mwana wangu tena. Afu kila siku mimi na mabangi mimi. Oa. Waone. Eh, vipi? Naje. Shwari. Sema nini waone? Sema kama leo hii wauni shwa moja moja mwanangu mimi hapo niko mtu niko na washikaji zangu mbali sasa ni kibeliti mwanangu kama una kibeti hapo mimi kibeti niende kwa washikaji zangu ngoja nasema oa sema nini mimi nakubali damu kuna dogo mmoja wake hapa naye kasema bangi hapa na yamwagiza kibeti sasa hivi kwa kama vipi wewe chili hapa sasa hivi anakuja na kibeti mwaitie mwaitie mani niko lost nasubiria kibeti kije mani sema nini wauni leo nimebeba mitandati hapo. Alafu Doni kapita bonge la Doni yani. Alafu ile kaangusha nyepinya kwanza kuto. Sema leo wauni leo mnakula maharage leo. Kwanza leo hii. Leo tunamwaga maharage wauni. Sawa nimekubali. Hayo ndio mambo naye apendaga mwenyewe. Mwana. Mwana. Sio kubali noma. Ah, mwana. Ah. Mwana. Moja, mbili. Wanangu. Nakubali sana mwenyewe. Sema
kama nimekuona muone wangu. Mwanangu sawa mwanangu. Hivi kumbetu kiti mbili babu. Kiti mbili babu. Tatu hizo dogo. Babu. Baba mshindwe huja ni gay. Mimi wapo. Yaani gay mimi. Kwa na wazangu kwa hizo mashindwa nisizeni kwanza balia. Hivi udogo toka saa nyingi na utaka kibeti wapi? Dogo sana duka ni udogo wake. Dogo sikaingia kwa mangi dukani anaanga na moyo sana mtumwa. Anazungua hali kwa domani kwa lost kama kawaambiwa high fast afa anazungua ni sasa afikia. Sasa chelewa kwa nini? Ya mangi atendia haki kukumbili mwanangu anataka kuona wewe wewe unisitendia atendia haki mwanangu. Mama, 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 mama,